Baraza la wazee wa jamii ya Maasai kutoka Kaputie, eneo la Kajiado Mashariki, wametoa wito kwa tume ya maadili nchini NCIC na idara ya upelelezi DCI kuchunguza matamshi ya aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kuhusu jinsi kaunti ya Kajiado imejitenga ama imetenga jamii zingine katika masuala mbalimbali, wakisema huenda matamshi hayo yakasababisha uchochezi na migawanyiko miongoni mwa wakazi. Wazee hao wanasema jamii ya Maasai ina sifa ya kuishi vyema na jamii nyinginezo, na kuwa matamshi kama hayo huenda yakavuruga utulivu ulioko. Robert Masai ana mengi zaidi kutoka Kajiado. Na ukienda kwa hiyo ofisi ya county government, utakuta kutoka mtu wa chini, subordinate staff, paka wa juu, wote ni wa Masai. Sasa shuare, sisi tuko wapi? We voted 47%. Lakini kuna watu wanakama ng'ombe na majani ya wenyewe. We put this government 47%. Ni matamshi haya ya viongozi hawa kiongozwa na mbunge wa zamani wa Bahati Kimani Ngunjiri, ambao alikuwa anazungumza siku chache zilizopita katika mji wa Kitengela kuhusu namna jamii zingine zimetengwa katika kupewa nafasi mbalimbali hapa Kajiado, ndio imeonekana kuwakera wazee hao. Wanasema jamii ya Maa, ambayo ndio mwenyeji wa kaunti ya Kajiado, imezikaribisha jamii zingine kwa moyo mkunjufu na kuishi kwa utulivu, na sasa matamshi kama hayo huenda ikavuruga utulivu huo. Na hata juzi wakati wa post election, wakati wa 2007, Kenya ilipigana mpaka tukasema tumepoteza inji, nje yetu iende kama Somalia, lakini Kajiado ilibaki kuwa na amani hata wakati wa post election violence. Yes. Kwa nini Kajiado inabaki kuwa na amani? Kwa sababu wa Maasai ni watu wapenda amani, lakini hawataki kuchokoswa. Na ile wasiwasi yetu ni kwamba if today peace is disrupted in Kitengela, peace will be disrupted everywhere in this county, and we don't want to contend that, because the end results will be tribal clashes. Na ukiangalia hapa Kajiado, tunataka sisi kukaa kwa amani. Na aondoe hiyo uchafu wake wakuja kugonganisha watu hapa Kajiado. Wameongeza kuwa licha ya serikali ya kaunti ya Kajiado kutenga 60% ya nafasi mbalimbali serikalini kwa jamii zingine, inasikitisha kuwa viongozi hao wanachochea jamii hizo dhidi ya serikali ya kaunti ya Kajiado. Kajiado County, kama umengechunguza, wa Maasai wako na 40% ya employment. Other tribes vile imesemekana ni 60%. Na sheria inasema ya inji ya kwamba wenyeji wa hiyo county wanatakikana wawe na 70%. Sisi tuko na confidence na viongozi wetu wa Kajiado, kuanzia governor, senator, mbunge, tuko na confidence na president wetu na MCS wale wamechaguliwa hapa, haijalishi ni chama gani, na sisi hatutaki mtu anakuja kuwatukana na kuwakoroga. Na sasa wanatoa wito kwa asasi za usalama kuingilia kati na kuchunguza matamshi hayo ili kuzuia kusambaratika kwa amani ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Kajiado. Kajiado ikichomeka, Kenya watakosa pahali pa kutorokea. Klashe zote za Kenya, watu wanatorokea hapa. Saa hizi watatorokea wapi? Sisi kama Kajiado tunataka amani. Leo hii tunaomba serikali kupitia DCI, kupitia polisi, kama maneno ya Ngunjiri haitafuatiliwa, ni kumaanisha serikali naunga mkono fujo katika Kenya. Dhalika wazee hao wanasema wataendelea kuhubiri amani, huku wakitoa wito kwa wakazi wa Kajiado kuwapuuza viongozi ambao wamekuwa kieneza siasa za chuki, na badala yake waendelee kuishi kwa amani. Robert Masai, Runinga ya Citizen, County ya Kajiado.